unanipigia simu, unanipigia simu. Hello babe. Mbona unidanganya? Mbona unapenda kunisoma? Uliniambia unakuja leo. Sasa inafika saa 9 hujakuja. Mbona hujakuja? Mbona unidanganya lakini? Atumefika wapi? Anasema shosha yako alimeza shoka. Bwana, watu si wajinga. Shosha yako alimeza shoka bwana. Sasa tumempeleka usi. Sasa hivi ndio mbona unipigie bwana? Mimi sipendi mchezo kama hiyo. Hii ni story unanichocha bwana. Wewe tumia mbinu zote ukuje leo. Leo ndio lazima ukuje. I don't want peace. I want problems always. Umse, amecheza na mtu mbaya. Atajua ajui leo. Simu yangu haijachukuliwa. Simu yangu haijachukuliwa. Atajua kilichomtoa kanga manyua. Na atajua amecheza na mtoto wa mtaa. Ataona. Sina haraka na yeye. Sina haraka na yeye. Hiyo simu itarudi tu. Bang. Oh no. Nataka mniombe. Leo simu lazima ungeke. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi ni jeta. Kwa makosa ya kuniibia simu. Kabi juju bidaa. Mimi sijaibiwa simu. Najua mimi ni mtoto wa mbaya. Simu yenyewe. Sami. Leo utajua ujini, leo utajua umecheza na mbaya. Next time utai niibia. Zame. Hakuna cha usama. Leo wizi. Mimi niibia simu lakini nibadilisha mifuko. Unaenda kwa security wangu.